Boy David. Nisame, nikudanganya. Perfect. Ukutumia vikopa kusema na kupenda sio. Eti Rashidi kapiga saa sita usiku sio. Sio. Eti chode kazi di walona lala kwake. Mana yuko peke yake. Likudanganya. Danganya. Juzi nimetoka kukutenda, kakuposti kwamba nakupenda, kazidisha penzi na madenda, sio, sio. Nakumbuka ulinifumania, kakata nikakubishia, nikalia nilikuigizia ni uongo. Nataka